aya harimwaze ni ujuza mfukare ili ndobezane timizbu wakati ngwenda sibakisha dakika chache il reste ibakisha na 8 minutes ibakisha na 8 minutes chati muzisa ni suala mwanzo mnijibu arimwe commentary ukana uanduenza kibri harimwasi wangazi je wanzuano wa moromo wali ilukoka na kibri na ujewiri na madhara yeunga wandunga uanga e pourcentage ngo wenji 20% 30 40 na rameze kweli enamna rianshio hukana hiyo lazima wanada mwambeze kweli izo ya wonao mratambe na tuhamba izo ya wonao ugharimwa imaisha ya hatu subhanallahi alazim la hawla wala quwwata illa billahi alali alazim subhanallahi alazim wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim gamrejei hula risala lezeni ujuza ya mwando ya mtume ya ukana ya ulala ya matso ya siuha ya rohoyo kailala rimweleza ni za example omujuza huu. Rija harimweza vili rimweleza nuka ya mtume wayo omujuza wavili wasaya yende mtume wayeche ya veshe wezi umbe pia kajaveshwa wando spesiali hamande mitume shawi haveshwa wanadamu pia dunia hadaveshe we majini haveshe wanezi nyama. Rimnika ni example ya hezi majini. Habani mniko ni example ya hezi nyama, example nzima wakati yore njiyo harimwe miracle numero 3. Fundi ndavura kaya. Basa hiri mnikeni, example numero 3. Example numero 3. Ya hezi nyama, ukamtume wa imtume wa hezi nyama tena. Ngerije uharimwa ye miracle numero 3. Mtume sala salama angabusi kwa hapa ubira honzi ya ningu endo. Umtume. Na balanga mweshila ukosuku mtume ya hafa. Kweli we mtume wa hezi nrupia. Mtume usiku ya hafa, hate miri. Simambia nuka mtume harongo za miri rungo. Simambia nuka ngabobwe, lidola ulia mtume le mrasala, we mtume wa hezi nupia. Tambata usiku mtume ya hafa, wanruwa ishia mbaindrilila uho msirini, sautiku wadohu ndailande mimbari. Womri, mimbari, ya muri, arbre, mtume ya dohi mayeru waria ye hutubu, umri wandiso lila hama mwanadamu. Uyi mtume wa hezi nrupia. Hata mri ulili ushemeza ngo lila. Hata usiku mtume ya kane mna gongo. Mna gongo ya nisafetire. Umna muri mtiti jau. Mtume ya kodoro ariye ekutubu juma. Apre aja afanyili wa mimbari bole. Mtume alishima na mwana muri mtiti ule vale. Basi mtume wa ya tsuruari ya umri ule. Umri ushemeza. Ukaulila humsiri na unroka ishia. Yuondo hile ulilo. Wangala ulando mri mtume ya doru wa hiria. Mtume ya turu wa hiria. Nguona hamu. Mtume halomi mbarini hajubu wansi. Na mshukawi mtume wa hezi umbe pia. Allahumma sallallahu. Mtume wa hezi umbe. Hasi wansi. Hazingara wa mri ula. Haka hukalme. Ya wambi ya tujuru kalme ba minga muhanzo. Tulio tsikane harara. Mtume haka wambi ya umri ula. Urengwa uhezo wako jumu msihiri uhanzo wako jubali. Ukerathi utulie. Umri. Shau nguanzo mtume ya ukome. Nguanzo ukome lwa ni mtume. Usivenza mtume auruari ye. Aukanya ge. Sheze baraka hizo pia. Uo mtume Muhammad SAW. Hizo. Nani mniko ni mna example mzima wa hezi nyama. Ukawai mtume wa hezi umbe pia. Demana udungu ambilo ukana. Rahmatan lila alamina. Ya alamina yonde zi umbe pia. Shati wanada mubasi. Wama arsalnaka illa rahmatan lila alamina. Wewe hujuka ya rahma ya hezi umbe pia ramajini ra wanadamu razinyama pia subhanallah lazim mtumaka ubironzi ya niyo example ni mnika woni wakato ni juharimwa emirakile numero 3 mtumika ni example ya hezi nyama basa bati mnika ni ya hemirina hizo dezi nyama mtumia abironzi ya ni mwendo mtumia hapa risafaras ya ulalikuamba shevali. Tifarasi shadila ya mwa ushaida ila kwamba mpunda. Shifaransa si hamba. Ano. An. Shifaransa si hamba. An. Besede keli shifaransa hamba. An. Mpunda. Aparisa mtu. Wanduwa wadungu mpunda. Mpunda ila iti ya fidyo ni wanduwa izingara kwa tushinda. Mpunda. Ye mwinyiyo katushindo izingara. Wanduwa sana wazingara mpunda ila itafijo. Punda tatata itafijo hula itamsajacha. Wanduwa sana wazingare mpunda. Mpunda kesikiria hima. Isitafijo hula.
mtume hawo no situation ile mtume haja kajata fichu mtume haja kazema gunguno bonzi allahumma salli wasallim magoti yahe aya hansi bonzi bana mtume alayhi salatu wasallam de magoti aya hansi bonzi yempunra ila ibali yandiyo ija ikaza shehitswa denzi nguvano harimwa lefuzila mtume hamawola munamwa na yawona mzadza hahe yewe yompunra yemwinyi yongwanza izingareka tushinda uwanduwa zinga wende ndiyo hata kwa tushinda mtume kajarongowa hatoja hotengwe nihula lefijo lila mtume jaringi magunguno magoti akazabo nzi mtuma kanzi ja hamata hiyatu mtumbra kanzi magoti faza mata hiyatu kelila kanzi mata hiyatu akazema gunguno bonzi bali na huu mtume mtukufu mtuma daza kajarongo punda iliba liandiyo ilandiyo mauri mwanamta akolila kakona mtata hae mauri mwanamta kakona bahe mauri mtu kakona mwanaye ili kimbia ilandiyo ija ija irengeshe hitwa nentsengo ikaza bano hamtume idaza ituli ya tranquille engamia ila tranquille mtume hamba amen mtumar damba deuxième fois amen mtumar damba troisième fois amen quatrième fois mtumaleli tumaruha machozi wangu wadovala pia washangai za jirindi mtume hamba amin premier fois deuxième fois mtume hamba amin ibali urungundu dempunda gerongozondo mtume punda dempunda ile dirongoza wa mtume mtume hamba amin ardamba amin quatrième fois mtume matozeni shimjuba yingoli lo sabari ndibo mtume ye amina ya mwando purkwa ye amina ya vili ye amina rar atkufu zile kike na zile kutubakishana sisi minuti na rishilie hizo ye mpunda inu ya hamba na rishilie hizo ye mpunda inu ya hamba ne mani mtume akamba amina katifu ilirengo mfano ya ukabano atezi nyama wa ye mtume habe wakari mwe dunia pia ili mwelewezo na mbamu ratu mafundi utawete monja chawa. Nga muhari mwa yepuka wa mtume wa hezi umbe pia. Telezo mfano wa he majini. Telezo mfano wa he miri. Telezo mfano wa basa nga ni mnikono mfano wa hezi nyama. Mwonoka wa mtume wa hezi. Hezi umbe pia. Rahmata lila alami. Hezi umbe pia. Subhanallah. Ye mtume hafanya. Iza jirindi. Rahane jendele ya batu bakisha na 5 minuiti. Wakanga mjoka tihalebanu. Amjoka uroha nende randera swali. Ikari sari swali nga mjoka nda harimwe maulida ya huwa nazioni walo Senegali. Ya wongu mratu wifikiri kafundi wongu dore nga lera. Zambati bakisha na 5 minuiti. Ntimizize kiswa zinu wano nizi. Mratu wifikiri kafu mjoka uleti. Kwa nti na ujwa nleti. Kwa muda minuiti. Bidinje nende eti halia wano kwa juwa dhinende na swali. Nirepoze ili nje nendo harimwe maulida. Ngarjoku mbitizaniba mne maulida. Na ya wonga joka ya 21h. Za Senegali, au 21h za Senegali, iyo 23h. Yani 23h, wenda 23h30. Ya wejo undi ya kajalala, lejo lunga. Yejo undi halala basi. Maulida huwa na zuelu walo Senegali, waprepare, walaliko wando, walaliko ambasadori, ne madhamana, walaliko fundi. Njendi natowe mawaidho, harimwaye maulida yao. Shema wanyudha uka mabititi, uka 15 minuiti, uka 5 minuiti basi, uka maulida. Shanga rujo ya bitan directi, insha Allah ta'ala, walalika. Shando tuka eri darasa, riparticipe. Akarjara ntu wanazioni wafanyazi ndongo zawa wache. Mbabiyo na mteji emu special. Eri darasa, riparticipe. Haukabore isho kwa nazioni ngo unanao, wafungwe mtume, waswalie mtume. Titowa mapesa wangu, tiparticipeze buwason, nezebisu kuteza hulo hawa. Titowa hele zina la erdarasa, waka erdarasa, haina njema siuzi himilia, na ekam, na mnitine jemu spesia. Bofa na mnitine jemu spesia, wakati mtolea, hele zina la hanyo. Ewa titowa wisa eroza kamili. Ewa wisa eroza kamili, tizito. Jana titowa katisa ero, au nambe turwa, no sisa eroza kamili, nambe sisa ero, sisa ero.
Janati to wa trois euro za mabiskuti, le wati to wa na trois euro za zabuasha. Ewa, tizito wa minifuti jipe. Shanja to hele, tizito wa hele zina la herna rasa. Kukano wanazioni, nga mfanyo mahafali ya kuswalia mtume na uvumba mtume, herna rasa ngari kasibuhari yawa, tizito wa hele zina la herna rasa, za heze biskuti, za heze buasha, tiparticipe, bismillah, reparticipe batu. Abo reparticipe si sa ero ya kamil, alhamdulillah. Aizo, ya wode maana wakao, niweze ntimizi rahaze minutize jahisa. Nisina wakati mwenji, haukale wainuti hale yawa, ekasari suali repose, ngarjoka nzarandari mwema ulida yao, mahafali yao, ngarjoka mbitizali wano andirekti, ya telefonika ina ubege, waka inonrumia wa inu inruaji. Izo nionjoka urumia tena, inruaji. Wakazi telefonika minizozi njala, alhamdulillahi, inunga mrumia inruaji, isheleka idoshofe, shaiho ngarjoka upoz, ngarjoka urumia inruaji tena, inshallah ta'ala. Shamuratini wanze, bufu kutimize kiso mtume, amtimizi, shava numeo anza mbezentie mna nukto, angene ndeleye. Ishele darasa hii tujobeza ikupeha, na walanga mwongo na kanzani beze nizambe, ziviri. Na mnibe mna yuni minuiti, nibeze nite mna rongo uo, ngene ndeleye, ila mpundra, izo yanda wabasa, maneka retimizi hua, toka ndara tuwe fatiha. Na mnibe mna yuni minuiti, basi vitfe, ni mwesheleze nuka maudu dimashi, zemamburu zonti pia, wajoka ufanye mahafali ya hao, watinipare maname tina ujusa telefoni. Ngwajo unereye mafoto ya he mahafali ni pibiliye mafoto. Wabiteze direkti nga mjo partajeze video za hao. Awa nereye wana video watiti mimi ni pibiliye. Waridi wapare ni wandu wazi Facebook wabite. Washerehi, wajibiwe, washukurie Mwenyezi Mungu. Gufundi wao ya bita maha miraru ya subra na kuraji. Ya maha miraru yofundi ya subiri. Ralekeza misihiri na madirasa na usaidia na abu fundi kajaka ujogroha, abu hafundi hasange libru, hambilu wakati na moshkila, haroha ofisieli, haizo erdarasarika ujari shukuriere himidie Mungu, ukawaba sangarjo unazemi hadwara Marseille, Paris, Lyon, Mayotte, La Réunion, na heini mahalapi ya fundi mjojua ya ndi rifanyeza mihadwara, rindu mwona ho marangweni, yonde objektifu ya maudu dimaji, zemamburi zo wana na wajibiwe, warongowe, wafurahi, washukurie Mungu. Ili Mungu ajurenjezi za ukaka mroho njema mruto shukuria shawangu atsini paruka bufuru paraka tu parisa mbuka nauni parisa shana mtoveha zearimwe WhatsApp nga mjozi parisa ni piblie tukanzani mwambie hautimizi mnarongo mzima ili nrejo harimwe kiswa ilahe mpundra rejo utimizi sati mwambia nizo ya vili haina ulonamu ana ulo Senegali haina ulonamu ana ulo Senegali aumru wa fami ya mwambio kamaudu diseter area Senegali ya tibakata dizuteri ya tibakate maharibi yaja kujuja unrewe duwe isa, fundi Jibrilu nguzunguo wanazioni walo Senegali. Ili eni ya roha msomo, mkwamnike msomo, walo Senegali watahwe misafara, walili wazemaliza hao, mkwa wabulie zinroaji, wawaswili, watona zenzia, mkwa wabule zenzia, wajawalo wawane, mkwa waniko unono, yani mkwa rondora wazunguwe maudu, tika mwambia, haina ulo na mwana ulo Senegali, ya tineglije, beza heyazi hahadua, eza sihazi sihadua. Mrajo tamani hizo mrati neglige, yeduwa yunga rato hivi tabanu, ngejo ka 19 ya Faransa, ngejo ka 17 ya Senegali. Tikandani mwashelezeni shelewe, yuzo kuzamba mwando, nishanga kwa tukavano, tikandani mwashelezeni. Mruna pare famino wano, okay? Na mwendo harumale dzunguo shijabu, ili waji wakenti wa msirini, ngejo ka haruma msihiri, wambawo El Mansour, ekoto mambia mkujujua, Moske El Mansour Grand Dakar. Yungi uharimwe santri ya Dakari, Moske El Mansour, El Mansour Grand Dakari, ili waji wakenti ya huwa nazwe ni wansi pia, ni wazungue, Mwenyezi Mungu, hedini, mungu watoleze husuda, ne matoma hii, o waja wasome, wasome, waja wafanyi misafara, mungu wanike misafara hao, o waja waloha unono, mungu wanike unono, mruna mbieze fami, wake yao, aizo, abasanga mrejeo harimwe kiswahila, ekati timizi, munga mitrankila mjotowe fatiha, ewa bantina uwa wakasa teshe lezizai za maumu. Hukekati zidiwa ze video ikupea. Na watu jo wahi maudu wahenda. Haunga mo mamburu zjoho na namayo taumari sayo pari wadwe nipara. Na balata mamburu ati niparisha. Na watofete wa sherehi. Wanere ye mafoto. Watire mafoto. Wanere neze video. Na mjo zipibilie we dunia pia. Wawone ze foto hizo. Neze video hizo. Fundi abasa rejo harumu ila kiswa ya hempunra. Abasa gamrejo harumu ila kiswa ya hempunra. Rahani janjo harumi mpunda ya heki swa hem punda. Ya jaya kaza shahitwa wa mtu marimole fuzila mtuna. Na mniruhusu haina mru ya voyambe takbir. Wafuza bari haina mru na nambe takbir. Takbir abuanzo haina mru ya voyambe takbir.
takubirije sihisu kakwelinga nyina yehamu ya hedini tibas nganyina yehamu fundia beza reje ya jani sengi hadora marasaina pari sihisi kamtuanza nibaki kuno mtuzi nji sisante tiba hinga mwanza we dini ya Mungu nganyi preze mfuzi hali nezema nizaha nezema shuguli zine na mwame takubiri sabarindi zambanga mwanzo randise msihiri hununjo urengevo li nreje pari nzuju wakati juru nzuju wa sanku juru selo inamna yetere ranzori hule yetere sangiyo lutsebali mapesa mira live tere yo iliri wa shiwa na zono walose ni galo msihiri wadudu swadize tarawe hana hizo pia neze nongo wadwenda abuwe tualiye Kur'ani na hizo sambanga mwanzo ni wanike mapesa rihule tere yo rilibeze materiali ni kazele wela saya refilme ngeni pashie tizamba jana po masihu leo samdi ze postu zubaya leo samdi wasaya wokwa wokama shughulini leo samdi uposima pesa difficile deja wasawa wasuli 3000 euro senegali banosu kwa leo waters na mabeta kubir bof haina rongo za nema mi hanza nishukuri leo yinuwa wasu amjojari mwambie ya landa ya uya la faransa uja hon ya landa wano erdaras amjofumbu malala tujuu Sambale wovota si waja 3000 euro, 1,000,000 things. 3,000 euro, sasa wosulima. Lewo yini wotas. Iyo nso rungu wajada kumaseo. Ato wenji na wakwa zishi ya. Iyo leo samdize banki zibaya, zendini zibaya. Iyo wabu wotso bata onzori na midi. Deja wa sama wosulima watukufu. Takubir. Allahu akbar. Ya wonga misiruka. Ah, maudu dimashu wosulele ndi. Ait. Wanungu wafanyu mzahada una erdarasa. Wanungu wajitolea hedini. Bofuze mashuhuli ziribarizi. Mru wadi ni kadota. Ah, mashuhuli ya utiji mashuhuli. Ekaza mguzi jayi utowa. Ewa hai. Nyezi mga barumu ya Qur'an. Inna Allah. Nyezi mungu. Ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ahulu. Nyezi mga ba. Ishtara. Ahulu. Zeroho za huwa amini. Nezemali za hawa. Wazitowe. Ya wanikembe woyahe. Umgundi ya barumu Kur'an. Inna Allah ashtara. Yes mungu asihula. Mungu hulo. Mina lilmu'mini. Mungu hulo asihula. No wa amini mungu wa kwe. Mungu hulo ndi. Amwalihim. Hezemali za hawa. Mali za hawa. Wazitowe. Kwa duka na hararai. Keza mungu zijabu. Utowe. Malanga sina problemoda hone. Za mungu zijabu mwana. Tendezeza mungu. Malanga kwa mashuhuli tendeze za mungu. Ishtara mina almu'mini. Valeri na problemu vale. Ishtara mina almu'mini na amfusa. Wa amwala humbi anna na humo ljazna. Wa honga uprewa huze ze mali za hao. Wazitoa uweze nafsi ze mali. Ili wa hule mbebo ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Aizo. Wa msihiri lanzori wa shewana zioni wa doso ali. Wa rehonda ze ajiri na utukufu mungu arnike za khel. Tiba hingarjo wa tole fatia haja heze famizo. Wa nwa participe wa msihiri unu. Arjo watu la fatia speciali ya fami. Uwe ngatuwa fangi la fatia ya yunsemeni ya kami li fatia ya fami. Arjo andisa zentuzini. Na bo mjo yandisa harumale tengoleo. Yewa amjo yandisa harumale tengoleo harumu maulida yao. Mahafali amjo tende nito yawe fatia fami. Amjo yandisa yawe leo maudu rito. Zinongupia hizo. Skanzara mbe takbiri ya ukana. Ya wori sanga sinatoa maukana. Fundiku na kaubulo ubaki wantuzi nji. Kutina ntuzi nji. Haukana ngoishio. Iyo jana bu masiku. Honrale obo tasi. 3000 euro sa zi wasuili ngizo pre. 3000 euro sa ngizo pre. Yabo yotoa maukabofu haa. Yabo leo masihu kwenda maudu ngojo ishiyo wandu wajoko participe. Ngojo ambilo. Na bo wandu wako. Yabo owenji kwa jami hata kumori ya toja direct Senegal. Owenji direct ya toja Senegal. Bese wandu wa ilibasi ndo wabe hakodi kumori. Wukonga wajuzi renga walo moroni. Wazivehu unwe lendivo tasi. Wanu wa ilibasi ndo wabe haze kodi moroni. Waili wajuzi ya hono. Shou wenji wa. Ye 3000. Yo watuwe ha direct Paris Senegal. Harimu 3000. Watuopo si Paris Senegal. Walabe ha 100. Walabe ha 200. Ngabo mambru ya participe. Shara hamtu ifumbu ya mambru iyo. Ngabo ifumbu ya mambru wabe ha hono. Ngabo ifumbu ya mambru mbili zi participe ya. Mambru mbili uwasati mambru. Subhanallah. Fundi na rejo harimu ila kiswa ya heila mpunra ili dorendaje na mwatini ya GM speciali ya erdarasa wanzipia. Bofu, na mnisame, na mtini erdarasa GM speciali, na mwatini ya erdarasa speciali. Iyo, jana na rongo wa na mwatini wano erdarasa. Nyonzipia, nyonu wa baraka yu watu kufa Allah. Na mwatini ya...